Hujambo mpenzi mtazamaji wa AGR News. Ni wakati wa kuletea habari kwa kina, na haya ni baadhi ya yale tumekuandalia. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kutana viongozi wa Pwani kuzungumzia ripoti ya BBI. Na tumefunga ofisi ya 110 kufuatia ukosefu wa pesa. Rais Kenyatta azindua zahanati ya kuwahudumia wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Hujambo na karibu. Jina langu ni Tabitha Musimi. Nami ni Dennis Zadok. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekutana na viongozi mbalimbali kutoka eneo la Pwani kuzungumzia ripoti ya BBI. Kulingana na Odinga, masala yote yaliyotolewa kutoka eneo hilo yatajumuishwa kwenye ripoti ya BBI, huku akisema uzinduzi wa kukusanya saini utafanyika juma lijalo. Now we will be doing the launch of the signature collection sometimes next week. We want that exercise to be done as quickly as possible so that the matter can then be handed over to the Electoral Commission, and then we can move towards the next phase of referendum. We think that this matter, as already mentioned before, should be concluded by latest April. Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini Knut amesema tume ya kuajiri walimu nchini TSC ina njama ya kukimaliza chama hicho cha Knut. Akizungumza na wanahabari, Sosion alisema kufikia sasa Knut imefunga afisi 110 kwa ukosefu wa hela. We should restore the Knut check-off in full as it was in June 2019. Already 110 offices have been shut down and property auctioned because of diminished resources. Hence, services to the members stopped. Knut officials and employees, including retired officers, have lost their medical covers, and their lives are at risk because they cannot access quality healthcare services. We have already lost 2 branch staff. The late Paul Lepore of Narok, Executive Secretary, who until his death was the Secretary Narok branch, who died at home, an Executive Secretary dying at home because of lack of medical cover, and the late Xavier Miheso of Kakamega Central branch. Both died because of inability to access quality health care. This is an act of labor discrimination and busting of unions. Baadhi ya wakulima wa mahindi katika kaunti ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet wamegeukia kilimo cha matunda na mboga ili kujinufaisha, kujiendeleza kimaisha. Hii ni baada ya wakulima hao kufunzwa mbinu mpya za kilimo ambacho kitakuwa na manufaa kwao na kupata faida kuliko ile ya mahindi. A large-scale farm like this can go to the extent of growing even onions. For a very long time, farmers imagined that onions was a crop for people who had an acre or half an acre of land. But we can grow onions in a sizable manner, and the returns even on things like onions are way more probably than even the return on the perennial crops like macadamia and avocado. And that is the reason we are here today, to tell the farmers the direction is diversification. Let us go to high value. Na Rais Uhuru Kenyatta amezindua zahanati ya kuwahudumia wafanyikazi wa Umoja wa Mataifa wanaougua ugonjwa wa corona. Zahanati hiyo imezinduliwa katika hospitali ya Nairobi na kutoa mustakabali wa hali ya ugonjwa wa corona katika taifa la Kenya. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, tunahitimisha habari za leo. Hadi hapo kesho inshallah. Jina langu ni Tabitha Musimi. Nami ni Dennis Zadok.